Umetoka kujuu? Ah, nimetoka chini. Sawa. Hapa mimi natoka Gigeru. Inaitwa Gigeru. Sasa mimi jina langu ni Suni. Upo vizuri. Sasa sikiliza za kwanza. Jina lako maarufu nani? Jina lako. Kuna kaka na matatizo gani? Barabarani kila mtu unaweza ukata ukawa unahitaji kujua jina lake. Wewe zimo kwewe. Sina ndosha unajua. Sasa mbona nizunguka zunguka umetumwa ni? Wewe nani vile? Jina lako. Lolo. Lolo. Lolo uko vizuri. Lolo uko vizuri. Nimekuelewa Lolo. Lolo nimekuelewa. Lolo sio kweli nimekuelewa. Machiza kwa wengi jamani. Nisikilize sasa nikupate. Usinisogelee basi. Hebu nisikilize vizuri. Nyi ujue mimi katika hizo ndo sizipendagi kwa watu kama nyinyi. Yaani unamfuatilia mwanamke kote. Yaani unajua kama mtu wa mtu, unajua yaani wewe au unajua kutongoza sana eh? Unajua kutongoza sana, si ndio? Nisikilize vizuri. Hizo dharau unazoleta. Sasa. Yaani umetoka naye kote unakuja hadi nyumbani kwangu mimi, si ndio? Hizo dharau unjue. Huyu katoka juu. Sasa alipokuwa na gari anakuja anaelekea. Mimi si ndani. Ingia ndani. Basi tuachane naye. Wewe ingia ndani. Umempata? Ingia ndani. Unaingia ndani. Na sasa nina kwa nini mungu? Allah. Baba, usiwe kuja pesa watu. Fuatilia ni hivyo. Nakupa tena cha kwanza tayari, bado cha pili una bahati.